السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله خالق الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اتصف بجميع الكمالات، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الأنجم النيرات وعلى التابعين لهم بإحسان ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون سيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، واجعل اللهم هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. آمين. معاشر الأحبة، إخوة الكرام، نشكر الله سبحانه وتعالى كرويتنا ونديني كتف درس يتم بعد درس بيلي زي جوبيتا لنقولي ما بيبقليه يا الله سبحانه وتعالى قال له لبان قبيله لنلقوه قدر الله وما شاء فعل لذرورة أغنازه عطونا بودي hatuna njia ilikuwa za kuziepuka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia leo tuwe pamoja katika darsa hii. Tumefikia aya ya 17 surati Nisa, na aya mbili za leo zinazungumzia kuhusu tauba, siri ya kuwepo toba na kukubaliwa anayekosa na akawa tena ni mzuri kama alivyokuwa amefanya ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia katika aya ya 17, innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Ndugu zangu Waislamu, unajua neema na raha ya kuweko tauba, na unajua hasara isiwe kuweko tauba. Bila shaka wengi wetu hatujui kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka tauba. الله سبحانه حين قدر أمر التوبة رحم الخلق جميعا. الله سبحانه وتعالى وكويك توبة أمتهم يسيسي ونرام في أمناك وجواك وط توبة إمويك لكسباب يهرم ذا الله سبحانه وتعالى. Na tauba Mwenyezi Mungu hamhurumii yule anayefanya dhambi tu, amekuhurumia hata wewe
Allah subhanahu wa ta'ala huwa ametwekea kwamba anayekosa aliyefanya dhambi ana nafasi ya kutubu, wa illa la gharika al-alam fi sharrin la nihayata laha fayakhudhu al-inhiraf amalan lahu. Ulama wanasema lao isingekuweko tauba, basi ulimwengu ungelizama katika shari. Sisi wanadamu tumefilikwa na shari na dhiki na matatizo ambayo hakuna njia ya kutokea, kwa sababu ule uovu usingekoma, uovu ungekuwa unaendelea siku zote. Mfano mzuri kuona kwamba tauba ni rahma, mzangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kuweka kwamba anayekosa atakubaliwa msamaha ni neema kubwa katika neema za kushukuriwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleza kisa jamaa mmoja katala tisini na tisa nafsa, aliua watu 99, kisha baadaye akajuta, kwa nini niwe uovu kiasi hiki watu 99? Akajutia nafsi yake, akataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haamini kwamba maovu haya aliyofanya naweza kukubalika, lakini akaona achukue ushauri kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaoyafahamu mambo yalivyo ikiwa nini hamjui. Kwa hiyo naye akachukua nafasi, fasala an a'lami ahli al-ard, akauliza nani msomi mtaa alio sehemu anaoishi, akaonyeshwa bwana mmoja kwamba huyu ni msomi na anaelewa dini. Swala lako neno kamulizeni. Alipokwenda yule bwana akajieleza kwamba mimi nimeua watu 99, nikakuta nafsi yangu iko mahali kabaya, lau naondoka ulimwenguni sina uso wa kukutana na Mola wangu na dhambi hii, fahal liya tauba, naomba ushauri, naweza tu na nikiomba tauba nitakubaliwa? Yule mwanachuoni akaangalia ile dhambi 99 nafsa, watu 99 kuwa nafsi moja. Qurani inasema fakaannama qatala an-nasa jamia, ukiua mtu mmoja ni sawa umeua watu ulimwengu mzima. Je, watu 99? Akamfukuza yule mtu kambe bala, wewe ondoka, usije ukakaa hapa na mimi pia nikajumlishwa kama hizo sosa, hamna toba atakopata. Amemfungia mlango wa tauba, anamhakikishia kwamba wewe usamehewi, kuna toba. Ndugu yangu Muislamu, angalia alipohakikishiwa hakuna toba, amefanya nini? Alimuua yule mwanachuoni, akakamilisha hesabu watu wangapi? 100. Lau angejua iko tauba, huyu bwana asingekufa, libaki hai na yeye asingeendelea tena kuua. Lakini alipoambiwa hukubaliwi toba, basi ikiwa mimi sitakubaliwa msamaha, hata wewe wacha tumalize, niendelee na kazi yangu, izidi kuwa batu. Lakini baadaye akatafuta mwingine, akauliza, akaambiwa la, hakuna kinachomzuia na tauba, unasamehewa pamoja kwa sasa umeua pia, bado Allah subhanahu wa ta'ala anakubali msamaha. Yule bwana alifurahi furaha kubwa, akafuata maagizo namna gani tauba yake itakamilika. Kwa hiyo ndugu yangu Islam, kupatikana tauba ya
अगर लेकिन आपको नहीं समझा, लेकिन उन्होंने अगर वो आज जगाजी सुबह मुआदी उन्हें जब पता मचू अगर उन्हीं का तकजिया जुरी कुआं मुचमेमा वो क्या लियो वो यूँ समझने आई कुआं जगाजी मुआदी वो अमी मुआदी हाय उन्होंने अगर उपवारी कोई बचाओ बजा कर मत जाओ सा Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatuelezea tauba anasema innama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bi jahalati hakika si mwingine hakuna mwingine at-taubatu msamaha 'ala Allah unapatikana إنما التوبة على الله حقيقة سماها ونقد كان من يجنبه سبحانه وتعالى ومن يغفر الذنوب إلا الله أكون أنا سمعي ذاتي إلا من يجنب نبي سباب وقديت التواب أبنيت المغفار من يجنب لي وجه كتوب سماها بكيان توبة هاي إنما التوبة على الله لغة يا قرآن كيف نتأمل إنما التوبة على الله نبي على الله لنا معنى قوة وما توبة يا من كان قوم يسمون توب Allah ndiye mwenye kusamehe. Msamaha wa kuubata kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni lugha tamu sana. Lugha hii ina viwaza aliyekosa aliyefanya dhambi. Lugha hii ya Qur'ani inampa moyo aliyekosea kwamba mimi nitasamehewa. Inampa moyo namna gani? Tamaa kwa msamaha huo. Tuchukulie mfano. لو أن الإنسان فقير مدينة أحال دائنه إلى الغني من العباد فاروا المولى كتيسيسيس ونعلمه لمسكين أكوى أنا ديني لم تديني كوبا قلنا أنا مسكين واقعي أبزلي بليديني كوبا كوبا زيتو كوبا لكن بعد Asalimu alayhi ala waswasi kwa mahata pata tila. Sibabu, hauni dalili kwa anawezo kulipa wa ahala daginahu ila al-ghaniyyi min al-ghabar. Kisha baadaye akamwambia yule anayemdai bara deni lako kachukue kwa fulani, lakini yule kule anakuelekeza ghaniyyi min al-ghabar ni tajiri mkubwa watu wanaojulikana. Fa inna daina yafrah, bila shaka anayedai atabaki na furaha kubwa sana, au hatadai deni lake liko likubwa maskini deni kubwa, na kila akimwangalia dhiki alizonazo haoni tamaa ya kwamba atalipwa deni lake. Lakini baadaye yule mwenye kudaiwa, yule maskini akamwambia, bwana, nenda kwa tajiri fulani, deni langu atakulipa yeye. Yule bwana akafurahi tena, akamshukuru, alhamdulillah, tawala Allah anna furahi kuwa na raha kwelikweli. Ikiwa alikuwa hapati usingizi atalala na raha. Kwa sababu gani? Lianna alghaniya sayusaddidu daina bikamilihi wa ziada. Yule tajiri bwana ni mtu tajiri wa mali, ana imani kwamba atanilipa deni langu hata na nyongeza pia. Mtu tajiri anafurahi kwa sababu deni lake limeanza kwa nani? Kwa mwenye nguvu zaidi kuliko kwa mrefu. Kwa hivyo atalipata deni lake. Fama baluna ibadallah bitaubati allati ahalaha Allahu
على ذاته وكماله وجلاله وجماله. جئت فرادى الأشياء المزام الإسلام الله سبحانه وتعالى متوبية ودوام مكفانة ذنب ومكسية جوني قوانه سماها أبوه إفاها يوري الله سبحانه وتعالى أنا تبادى إنما التوبة على الله حقيقة سماها ونبتنا نقوم بالإسلام والله سبحانه وتعالى الله نقزية ولو يقوسى ويفاني مذنب لسيوتي هفو إلو إن الله يغفر الذنوب جميعا الله سميع بذنب ويبسمها أبوك الله سبحانه وتعالى ونفرح بجوء الإسلام ونكجوء قبب الله كير من المسلمين تينا الله نجسيك قبب إنه كان توابا غافر الذنب وقابل التوب angalia lao Mwenyezi Mungu alituagizia kwa binadamu wenzetu kwamba ukifanya dhambi na deni kasamehewe na fulani, yeye atatoa msamaha juu ya dhambi. Sasa shauriisha wewe umefanya dhambi na yule ulielekezwa kwake ni mwanadamu mwenzio, matumaini yako yatakuwaje? Ikiwa huna urafiki naye, pengine mmekuuzana na yeye, na vile utakwenda hali gani wewe ukaombe msamaha kule? Ni tatizo la Uislamu. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema msamaha unatoka kwangu, wallahi hakuna furaha kubwa kama hiyo. Wewe umefanya dhambi, hakuna aliyejua na utasemelewa siri, hakuna atakayemjua. Dhambi umejifanya siri, umejificha mwanadamu, hata mkeo wala mwanao hajui wala ndugu yako. Na baada ya kuwa umefanya lile dhambi, Allah anakwambia toa kwangu siri, mimi na wewe tutasameheana. Furaha kubwa sana, furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu anamchukia anayeyasema madhambi yake, anayetangaza ya madhambi. Allah anamchukia na wewe akamjima atamsamaha, kwa sababu Allah hataki aibu zako na siri zako usipeleke kwa mwingine. Innama taubatu ala Allah, wewe umemkosea yeye, rudi kwake yeye, ajue dhambi zako yeye peke yake na yeye akusamehe. Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja kalimu Allah Musa alayhi salatu wassalam alitoka na Bani Israili, anaenda na wao kusali salatu al-istisqa, sala ya kuomba mvua. Nabi Musa alipofika kwenye jangwa, ameomba akalia, nabiyu min uli al-azmi, nabii katika wale walio ngazi za juu, manabii watano walio wakubwa daraja zao. Na nabii Musa alikuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, ameomba dua akalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamna majibu wala hakuna mvua, dalili hamna. Nabiullahi Musa akamwambia Allah, mimi Musa niende kuomba, usiwaangalie hawa nimekuja nao, mimi na wewe. Ya Rabbi, naomba dua hujaji, kuna mvua nao. Kaambia Musa, inna fikum abdun asi. Ya Musa, mimi na wewe hatuna vita, lakini katika hawa uliowakusanya ukaja nao kuna mmoja hatuelewani naye, ameniasi kwa muda mrefu madhambi makubwa, siwezi teremsha mvua. Kaambia tatizo ni hilo. Akawageukia Bani Israili, akawaambia Bani Israili, aliye maasi Mwenyezi Mungu, falyakhruj min bainina hatta yunzila Allahu alayna al-matar, tumwomba ajitenge
ubije, bom vjetru, što je nepšio je buva. Da bi Musa ako smiri da ne da toga, akuna. A kao nije tema dolar ne mara pini, akuna, mara je tata, akuna je to. Karim Allah i Musa, alaihi salatu wasalam, akim mi kwa Allah, subhanahu wa ta'ala, kao oba. Ado ba duva, ana malize bayani mbuwa ina nisha. Kao bi Allah. Wewe umesema utenemshi mbuwa, kati yetu kuna mja asi. Wala yakhruj min baytina. Baada waje toka, mbona mbuwa ina teremka? Kao bi Allah. Ya kao bi Musa, laqad taba tawbatan sadiqa. Tushamalizana mbuwa. Ametubu akaomba msamaha. Ametubu na dhambi aliyofanya aliyotenda. Ametubia kushasameana, amemsamehe. Ndio naona mmoja anaonyesha. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamwambia Allah, uridu ma'rifata dhalika thani. Na Allah anataka kujua kwa nani mvua inanyesha sababu yake, sababu ya tauba yake. Nataka kumjua ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, mimi sikumfedhehesha aliponikosea. Ametubu, ameomba msamaha, nimemsamehe. Nikwambie ni nani? Tafuta kazi nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, hilo haliwezekani. Alifanya asi, nilimstiri, hamumjui. Ameomba msamaha, nimemsamehe. Nitawaambia nini kwamba ni huyu? Unaonaje hapa ya tauba hiyo? Kuuliza Musa, asiyekuwa mumin mpunguani wa akili sana. Kuna wenzetu ambao akili zao sena hapa si wazima. Kuna mtu anajianika vile alikuwa, anaanza kujihisabu, mimi nilikuwa mzizi, mimi nilikuwa hii, mimi nilikuwa hii. Anahisabu madhambi yake maovu mbele ya mwanawe yuko pale, wengine mamake yuko pale, wengine mkewe yuko pale. Anahesabu kwambia alikuwa mwizi, alikuwa mbakaji, alikuwa mlevi. Sasa amekuja kwa atakaswe, asamehewe. Amejileta kwa yule bwana pale, amsamehe, amsafishe. Aya ingia kilini, aya ugani hizi. Lakini angalia rahma ya Uislamu, yaani mtu hata awe mtakatifu, nabii mwenyewe hamna ruhusa yeye kusikiza madhambi ya watu. Nabii hakuna kiumbe aliye na daraja kubwa kama nabii, lakini hana nafasi ya kuambia watu aliye na madhambi aliyekuwa mtu atakosana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama tawbatu ala Allah. Hakika tauba, kutubu na tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha unapatikana kwake. Kwa hivyo ni neno tamu ajabu, lugha safi sana, lugha ya Qur'ani hodari, inampa moyo na faraha aliyekosa. Innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema huu msamaha tunautangaza, tunawapa kina nani? Kina nani wanasamehewa? Nani atafaulu kukubaliwa toba yake? Allah anasema lilladhina, msamaha upo na utatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao kwamba yaamaluna su'a bijahalati, wanafanya ovu kwa kutojua. Ya'maluna su'a bijahalati, wanafanya ile dhambi wanalolifanya, wanaifanya ile dhambi ilhali ya kuwa wao hawajui. Hapa lugha hii kidogo inachanganya lugha kwa hapa. Tukikuuliza Mwenyezi Mungu atatoa msamaha kwa anayefanya dhambi wakati hajui basi ikiwa hivi, hakuna mwenye kusamehewa, hakuna atakayesamehewa, kwa sababu
Ikiwa umefanya dhambi na kwa hujui ni dhambi, hauna dhambi kwako. Sivyo? Aliyefanya dhambi na alikuwa hajui kama hili ni dhambi, hana dhambi. Ni wewe ukaifanya ile dhambi, wajua ni dhambi na ukaifanya. Ambaye hajui anasemewa, siku akijua ataandikiwa. Sasa Allah anasema msamaha utatolewa kwa wale wanaofanya maovu kijahala wakiwa hawajui. Ni kweli wanaofanya madhambi huwa hawajui ni madhambi. Tukifanya dhambi hatujui ni dhambi, tunajua. Sasa Allah anasema msamaha ni kwa wale ambao wanafanya hawajui. Ni vipi masala tutakosa hapa? Aljahala huu ujinga, yale anafanya dhambi kwa ujinga. Ujinga huu ulama wamefasiri wanasema aljahala adam istihdhar al-uqubah al-munasibah lidhanb, yani yule anayefanya dhambi ikiwa wakati anafanya ile dhambi amekosa kujua, yani akili yake imepoteza fahamu ya kujua ile adhabu iliyokubwa na ile dhambi. Bila hada wakati anafanya ile dhambi akili yake fahamu imepotea na kutojua kwamba hili dhambi inalolifanya lina adhabu kubwa sana. Wakati ule mwanadamu anatafanya ile dhambi, law istahdhara al-insan al-uqubata lama fa'ala al-ma'siyata, law mwanadamu angelijua wakati ule atakufanya dhambi fahamu yenyewe na sura yake namna ya adhabu ya ile dhambi lama qama bidhalika al-fi'l, hawezi fanya. لو أن إنسانا أراد أن يرتكب الزنا، ما دام ارتكب الزنا بس أتيبان إلى الزنا إذا تجاهل بالعقوبة وقد تقوى أن يسهل زيشة والعدوي عذاب الزنا، نعذاب الزنا إما الجلد أو الرجم لبنيه mawe kufe. Sasa mwanadamu wakati anafanya ile dhambi huwa akili imepotea, haelewi kwamba hili unalolifanya adhabu yake ni nini. Anapoteza sifa bijahala, hajielewi. Na ukweli wa haya maneno, ndugu yangu Muislamu, hiyo hadithi ya Mtume inasema la yazni zani hina yazni وهو مؤمن، ولا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. كما سمع حزين مؤمن وكتبول أن أكفان قلب الزنا وكتبول أن أدوى لو إلى الإيمان نفهم يا حدالي إلى الزنا نعذاب الزنا نعسير hawezi zini. Sasa akizini huwa hana imani, hana akili, ujinga. Huo ujinga umefinika ile mambo yake wakati ule. Na hawezi iba, anaiba akijua adhabu ya kuiba ni nini. Wakati fahamu yake ni mbamu, anajua mimi nikiiba nitakatwa mkono. Kweli mtu anaweza iba, fahamu yake kija pale. Basi akiiba huwa amechanganyikiwa, akili haipo kwa kuiba na anayekuna tembo hawezi kuna ile tembo ikiwa na imani na akili yafanya kazi wakati ule. Kwa hiyo hufanya yale yote ikiwa akili haipo. Ndio maana bijahala aaa, na wallahi lau wataka kufanya dhambi ije shuhuru, yani fahamu wamwona Mwenyezi Mungu mbele yako na wajua Allah hapendi hili dhambi,
wezifanya. Lakini wakati umepoteza fahamu kumwona Allah, unafanya ni dhambi rahisi. Ulamaa wanafasiri kwamba hii ndio jahala. Kwa hiyo wanasema kullu asi fahuwa jahil, kila anayeasi huwa ni mjinga. Hata kama ni profesa, ni mwanachuoni, wakati wafanya zile dhambi hana ule mwanachuoni wake, wala hana akili, la huwa ni mjinga. Ujinga umemsukuma kwenye ile dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anatembea njiani Madina na masahaba, fawajada rajulan majnuna, wakakutana mwenda wazimu. Akauliza masahaba, huyu nani? Qalu ya rasulullah innahu majnun. Baada ya huyu na wazimu, Mtume akamwambia la, qulu innahu mubtala, semeni huyu ni mgonjwa wa akili, mgonjwa sio mnazimu. Almajnun man asa Allah, mwenda wazimu asiye na akili ni aliyemuasi Mwenyezi Mungu. Almajnun man asa Allah, mwenda wazimu ni yule aliyemuasi Allah, huyu hana akili kabisa, huyo mnazimu. Kama ana akili timamu, asiye muasi Allah. Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam anazungumza neno Qur'an, anasema ya Rabb, walakin misri walikuwa na mganganina kila mmoja akwani Yusuf, akamwambia Mwenyezi Mungu, wa illa tasrif anni kaidahunna asfu ilayhinna, usiponitetea usiponilinda ukanipa nguvu ya imani kama nilivyopambana na Zulekha, wanawake hawa wote mimi nitawashinda vita, usiponihifadhi asfu ilayhi, nitakuelemewa ni mewe na nichukuliwe na mawingi yao. Wa akul min aljahili, na wakati huo nitakuwa mjinga mimi Yusuf. Na Yusuf asema, ikiwa nitashindwa na vitimbi vya hawa wanawake niingie kwenye zina, akul min aljahili, nitakuwa mjinga mimi. Kwa hiyo kumaasi Mwenyezi Mungu huwa ni tendo la ujinga. Allah anasema innama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin. Kwa hiyo msamaha huko, lakini utatolewa kwa wale wanaofanya ile dhambi bila haya. Kuujinga kani kwamba kutumia mtu akili yake kafanya hizi mtosha bila haya. Thumma yatubuna min qarib, alafu sharti ya pili awe thumma yatubuna min qarib, atubie kwa haraka. Na hili ndio zito sasa, ndugu zangu, thumma yatubuna min qarib. Ndugu zangu, dhambi unapoifanya umefanya tendo chafu sana, lakini tendo lililo chafu zaidi tarku tauba, ni kuacha kutubu lile dhambi. Kwa hiyo ili upate msamaha utubie haraka. Wa inna min ibadillahi muttaqin annahum idha sadara minhum dhanbun aw khati'atan aw khalal aw zalal badaru ila at-taubati wa istighfar. Sifa za watu wema wa Mungu, idha badara minhum, kukitokea kasoro, kuteleza, kukosea, mcha Mungu sio kuwa hana dhambi. Hiyo lugha hamna. Mcha Mungu sio kuwa hana dhambi. Hakuna mwanadamu hana dhambi ila Mwenyezi Mungu anamlinda, lakini binadamu yoyote ana dhambi. Kuna mwanadamu hana dhambi? Na unapomwona mwenzako amefanya dhambi, mwombee hidaya, wewe pia una dhambi yako. Na usiwe mkali na hasira na maneno machafu mengi. Wewe yako yako, adhabu yako, kuna yako. Ni vile Mwenyezi Mungu amejalia watu wa dunia. Kuna aliye safi kabisa.
أبدا. Tuna nasema kullu bani adama khata'u, wanadamu wote wenye makosa. Mtume anasema na alianza Adam, kwani Adam ikiwa amekosea, wewe ni bora zaidi ya Adam? Haiwezekani. Kwa hivyo Allah anasema katika sifa kubwa za wacha Mungu, ukitokea ukosea, wameteleza, ukila udhaifu, Allah anasema nini? ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. أراك سامع ذكروا الله بالي بالي وكبوك من يزيد يعني بمجرد أن تنتهي المعصية يظل نادما ويضي نفسه ويعذبها ويتساءل لما فعلت ذلك. بالي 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 أنا يوتا نفسياك ليلوم وليه بفعله وليه بس حتى آتك ليلومنا كيوتا ليلوها أكيكبوك لنكس يا الله بل بالي وتكون ذكر الله ولم تبليه من يسوه فسألوه المغفرة والسترة لعيوبي سألوه المغفرة لذنوبي وانضوا بسماء المذنب يفانا أو استيري أي مزاو ذكر الله فاستغفروا لذنوبي وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. Kuna nasema alafu wakishatubu lile dhambi lam yusiru ala ma faalu, kwa sababu hawarudi tena kwa dhambi hilo maisha yao. Miongoni mwa tauba ya kweli al-iqlaa'u ani dhanbi, unaongoka iqlaa' maana halaa anangoa. Kikao kitafu, walikuwa ni mkutaji bandi, walikuwa ni mlevi, walikuwa ni mtu muhuni. Sasa ikiwa wataka tauba kweli, sharti ya tauba, ya tauba al-iqlaa'u ani dhanbi, unaondoka pale ulipokuwepo, unatoka pale sehemu uliyokuwa unahama kabisa, unabadilisha mpaka marafiki zako, unatubu ile dhambi na hurudi tena kabisa. Hiyo sahaba huyu na unabadilisha mazingira toba yako ni wala yusiru ala ma faalu awarudie madhambi au anajua, lakini ikiwa utatumia urudi kwenye dhambi kali mustahzi billah, unamtenda shere Mwenyezi Mungu, umeomba msamaha kama ulipitenda, unafanyia utani Allah, unafanya Mwenyezi Mungu ni mtani wako. Jana ulikosea urudi tena ثم يتوبون من خير. سأسا تبتغل الإسلام لتو أنا بيتا كشوريا رئيسي نايزلوا أمزمون لسان إن الله تواب رحيم فيديو إن الله تواب رحيم إذنو هو يرسل هو سبيل كويري كان يتكازا يرو لكن ما يرو أبين يبا يوري إنه كان توابا سأوا إن الله يغفر الذنوب جميعا تعالي إنه هو الغفور الرحيم بكل سبعه وإلى وذنب سسا يجعل أن أبسما طوى إيكما يسمون أنا سمعي أنا سمعي كويل ولا أبسما ربه لكني وصفاني ذنب اللي هو أبسما هو رئيس أبسما يجعل أنا سمعي Shwede chuzuhu, lema wasema, usibijaribu kwa na Mungu wako, ni aya, katika kitabu ya Allah subhanahu. Maana yake, tuseme, wewe unajua, stima ni hatari, sio? Sasa utaweka mkono kusudi, si bahati mbaya basi, huwezi kuweka mkono kusudi, huwezi kufanya. Kweli Allah anasamehe. Sasa kufanya dhambi kusudi kwa Mwenyezi Mungu anasamehe. Suali nakuuliza wewe, wajua hikma ya Mwenyezi Mungu fi idhami saati mauf, hal intafadta ila lhikma fi idham saati mauf? Unajua ni nini siri ya Allah ameficha
wakati wa kifo cha mmoja wetu, azile smerte kule ndugu zangu Waislamu, tunajua ni siri gani Mwenyezi Mungu ameficha kifo. Hakuna anayejua saa yake ya kufa, wakati gani kifo itakuja, nani anajua? Sasa ikiwa hujui wewe, wafanya nini dhambi? Kisha kad yakhudhuka almautu fajaatan wa anta ala almasiya, yawezekana mauti yakakuvamia ghafla hata lile dhambi hujaimaliza. Anatatumia zaka. Man auha laka annaka satahya ila an tatubu, aliyekupa wahi kwamba ukifanya dhambi bado utakuwa hai na muda kisha utatulia. Nani wahi huo umeutoa? Malaika gani alikuja kukuonyesha usiku wewe fanya ile dhambi alafu unatulia, una muda wa kutulia? Nani alikwambia? Sasa ikiwa hujui wakati wa kifo ni saa ngapi, kwa nini uende kwenye dhambi? Unajuaje kwamba ukishamaliza dhambi roho inatolewa? Umetubu saa ngapi? Ha? Basi usifanye dhambi. Ni kubahatisha kupatikana muda wa kutubia ama usipatikana. Mwenyezi Mungu yakubali toba, lakini huo muda wa kupatikana kutubu una uhakika nao? Wangapi wamefanya madhambi yao hawakupata nafasi ya taubu? Kwa hiyo afadhali ukae salama kuliko kuingia kwenye dhambi. Thumma yatubu min qarib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alfasiri muda wa karibu wa kutubia ni muda gani? Akasema Mwenyezi Mungu anakubalia toba mja wake mala yughadir kabla ya roho haijafika mwisho tena mara. Yaani wakati mwanadamu fika mahali hakuna kinachopita kwauni wake, wala hatoi kauli tena, wala hana, yaani hana nafasi yoyote kabla ya kufika pale tauba inakubaliwa. Thumma yatubun min qarib faulaika yatubu Allahu alaihim, hawa watakutubia madhambi yao kwa muda wa haraka sana, Mwenyezi Mungu anakubalia tauba. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu huweka tauba, alikuwa na ujuzi na busara kubwa. Kullu taqlidin yatatallabu ilman wasi'a, suala la kuweka kanuni, kuweka sheria linahitaji ilmu pana. Wale wanaochaguliwa kupanga katiba ya chama ama katiba ya shirika fulani au katiba ya nchi, wanachaguliwa watu wasomi walio na elimu pana, na Mwenyezi Mungu anakwambia alipoweka tauba alikuwa na elimu kubwa. Kwa nini ameweka tauba? Wa kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu aliweka tauba na elimu kubwa na busara alifanya. Alafu Allah anamalizia, kuna watu hawakubaliwi walaysa at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, hakuna msamaha au patikana msamaha kwa wale ambao watafanya maasi machafu kisha wakae hivyo hata ila hadhara ahaduhum al-maut, mpaka mtu kifo akiona hivi ameiliwa na malaika al-maut, qala inni tubtu al-an, anasema ya rabbi natubia, natubia. Yani wakati wa kifo ni sasa ndio anatubia, sana na Mungu na alikataliwa Firaun alilaliu mcheza mchezo huo au kumsaidia alipokuwa anapigwa na mawimbi, sema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat banu israil wa ana min almuslimin, na amini mola aliambiwa na banu israil na mimi mwislamu, ya rabbi la ilaha illa Allah, akaambiwa kunt min al-mufsidin, sasa ndio unatubu Farao na tulimleta Musa ushirikiane na yeye fanye tauba, tulimtuma Musa ili utubu madhambi yako. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, Allah anamwambia mimi nilimtuma Musa ajili ya tauba hii unaileta baadaye, ulikuwa unaleta tauba ukiwa nyumbani kitini kwako pale
koji ga ravno uljavni, ali sam se napavne toga. Pa evo, smuljevo kači, da mi će da ću uveri. Uvijek ne dina je mutuna vam kufa, da mi nije vam uveri to uvedao, da vam je mutuna vam kafiri vam. Ina ne dina kafaru vam dana vam kufa, Allah subhanahu ta'ala zim hava, hava uveri mi kamisa. Sana wala tujud. Ulaika a'tadna lahum 'adaban alima. Hawa tuwalia 'adabun fi lukanin kita kias. Mizimu ta'ala alladhi yasma al-qawla fi al-ahsan. Subhanallahi wa bihamdihi, inshallah la ta'ala anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.